Katika video iliyokwisha kupita niliweza kukufundisha namna gani unaweza ku-increase memory ya RAM ya simu yako. So kama hujaweza kuchekia video iliyopita, nakushauri ukapate kuchekia kwa msaada wako binafsi. Katika video hii nitaenda kukufundisha namna gani ya ku-increase space ya simu yako, space ya memory nikimaanisha pia. So cha kufanya, tutafuata step zote ambazo nitakwisha kuzifuata. Please hakikisha una subscribe channel hii, pia unajiunga katika magrupu yangu ya Telegram. Kuna masomo mazuri ambayo tunapata kuyafundisha. Masomo ni mengi, sitaweza kuyataja kwa hapa, but twende direct kwenye topic yetu. So nitaingia kwenye application moja moja, then kuna kitu nitakuwa nakifanya ambacho hicho kitu kitakuwa kina increase memory au space ya simu yangu. Ni kivipi? Okay, nitaingia kwenye simu moja moja. Nitakuwa na double click. After ku double click itakuwa inaniletea app information. So nitakuwa na click app information. Baada ya hapo nitaingia kwenye storage and cache. Then nitakuwa na clear cache. Okay, after ku clear cache nitaingia kwenye application mbalimbali. Nitakuonyesha application kama 5 tu. So utaweza kujiongeza na kufanya kwenye application nyingine. So hapa nitakachokuwa nakifanya tu ni clear cache. Clear cache ni zile taarifa fulani hivi zinazokuwa zinajihifadhi kupitia simu hii. So zinakuwa zinafutika ambazo hazina uhitaji sana. Mfano kama hapa cache ni MB 443. So what if kama ni application 4 au 5? Hauwezi, so unaona tayari ni GB 1 na inakuwa ni cache tayari. So unapokuwa na clear cache inakuwa inasaidia baadhi ya application kupungua. So na hapa pia nitaingia kwenye app information, nitaingia kwenye storage and permission. Baada ya hapa nita clear cache, ambacho hapa cache ni MB 10. So njia inayotumika ni hii hapa. Make sure una subscribe channel hii, pia unajiunga kupitia magrupu yangu ya Telegram @TZ. Link nimeweka hapo chini kwenye description. Pia unanichekia kupitia Instagram. Kama una swali lolote au una changamoto yoyote, unahitaji chochote, weka comment yako hapo chini. Asante.